Where am I in here? Leaders
nakwambia Mungu wangu ana hasara na ifeni. Mpange kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu kimetia hatia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019. Hao nataka kuwatisha ati mimi sitakuwa kwa neve mwaka huu. Nataka niwaambie kwa as long as I'm alive, Mungu akinipatia uhai, mtakuwa kwa neve tarehe 8 mwezi wa 8. Raila Amolo Odinga president of the nchi. Na kama mpenzi hayo my friend, you know what to do. Kama mpenzi, kama mpenzi, huo ndio ukweli wa mambo. Unataka kusikia, msiogope, msiogope.